tunasoma kuhusu mahojiano. Si nimekuandikia pale mahojiano? Mahojiano yanatokana na neno hoji. Si unaona hapa mahojiano, hapa katikati kuna neno hoji. Hapa katikati kukiwa na neno hoji, ina maana kuwa unahoji mtu, yani unamuuliza maswali. Hoji hapo katikati. Kuhoji mtu ni kumuuliza nini? Maswali. Kwa hivyo katika mahojiano kuna mhusika ambaye anauliza mtu maswali na mwingine anafanya nini? Anamjibu. Hayo ndio mahojiano. Mahojiano ni pale, mahojiano yanatokea pale ambapo mtu anakuuliza maswali na unajibu. Yaani watu wanazungumza. Ni mazungumzo ambayo kuna maswali na nini? Na majibu. Maswali na majibu. Hoji. Hiyo ndio tofauti iko katika mazungumzo. Ukiambiwa mazungumzo, watu wakizungumza si unazungumza tu? Na mimi nazungumza, nachangia, si ndio? Nachangia. Kama unazungumzia kuhusu elimu, unasema kitu kuhusu elimu, tunajadiliana hoja tofauti za elimu. Lakini mahojiano hoji, kuna yule ambaye anauliza maswali na kuna yule ambaye anafanya nini? Anajibu. Kwa mfano, kuna mahojiano kati ya askari na nani? Mfungwa. Si ndio? Anakuuliza ulikuwa wapi tarehe hii? Unamwambia, si ndio? Unamuuliza kutoka wakati gani mpaka wakati gani? Mbona inasemekana ulionekana hapa na hapa, si ndio? Kazi ya mfungwa ni kufanya nini? Kujibu. Askari ni kufanya nini? Kuuliza maswali. Pia kati ya daktari na nani? Na mgonjwa. Vizuri. Daktari na mgonjwa. Nani anauliza maswali? Daktari. Nani anajibu? Mgonjwa. Vizuri sana. Na mimi huwa nauliza mwanafunzi, nini mbaya ukiwa uko pale? Kila wakati huwa watu wajiulizi kwa nini nakuuliza nini mbaya. Nakuuliza nini mbaya? Unaniambia niko hapa na mgonjwa matron. Swali la pili huwa nakuuliza unahisi vipi? Unaanza kuniambia nina malaria. Nani amekwambia una malaria? Wewe ni daktari. Kuna wale wanafunzi ambao ningeribu wananiambia tumbo inaniuma sana, inaniuma kutoka jana. Au mwingine ananiambia kuwa, kuna mwingine ananiambia jino linafanya nini? Linauma, sijaweza kula. Unaona sasa ukienda kwa daktari utamwambia vivyo hivyo, si ndio? Mimi si daktari, nakuuliza vile unahisi. Wewe si daktari, kuna daktari. Ukifika pale daktari utamwambia tumbo linasokota sana, atakwambia umeenda haja, unamwambia sijaenda haja kubwa, nimeenda haja ndogo. Atakuuliza maswali kadhaa. Kwa hivyo atakuwa anakuhoji. Daktari atakuwa anakuhoji kupata majibu. Ukiitwa pale na mwalimu mkuu sasa, atakuuliza leo mmesoma Kiswahili, utasema ndio, si ndio? Mlisoma Kiswahili kutoka wakati gani hadi wakati gani, si ndio? Mlisoma nini? Kwa hivyo kuna mahojiano kati ya mwalimu mkuu na nani? Mwanafunzi. Si umeelewa kuhusu mahojiano ni nini? Kwa hivyo kuna sehemu nne za mahojiano. Ukiandika mahojiano lazima uwe na sehemu hizi nne. Kuna kichwa, utangulizi, mwili na hitimisho. Hizo sehemu nne lazima uwe nazo. Na kuna hizi sehemu nne, tunaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni nini? Kichwa. Katika sehemu hii ya kichwa unaandika jina, unaanza mahojiano. Jina mahojiano linaanza. Kisha unasema ni mahojiano baina ya kina nani? Baina ya kina nani? Tatu, mahojiano ni kuhusu nini? Na lazima kichwa hiki kiandikwe kwa herufi kubwa na kipigiwe nini? Mstari. Na ndio maana nikakupa hapa. Lazima baada ya kuandika kichwa uandike mfano huu. Mfano ndio huu. Mahojiano baina ya chifu na Bi Elena kuhusu madhara na suluhu dhidi ya matumizi ya pombe miongoni mwa vijana. Wakati tunaangalia kichwa cha mahojiano, si kinaweza kuzidi maneno ngapi? 6. Unaelewa? Kinaweza kuzidi maneno 6. Angalia hii mada yetu hapa. Tumeanza na jina mahojiano, si ndio ya kwanza hapa? Aya, baina ya nani na nani? Chifu na Bi Elena, si ndio? Kuhusu nini? Dhidi ya matumizi ya pombe miongoni mwa vijana. Na si tumepigia mstari? Na tumeandika kwa herufi kubwa? Hapo umeelewa? Umeelewa vizuri? Wakati wote lazima uanze na jina mahojiano, mahojiano. Alafu inafuatwa na baina ya akina nani. Unataja wawili. Si nimekwambia kuna yule anauliza maswali na mwingine anajibu?
Alafu ni kuhusu nini? Lazima uandike kuhusu nini? Madhara na suluhu dhidi ya matumizi ya pombe miongoni mwa vijana. Alafu unaandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Vizuri. Kutoka hapo tunaenda sehemu ya pili. Tumekamilisha sehemu ya kwanza, tuko sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni utangulizi. Utangulizi ndio unafuata mada. Na katika utangulizi unapaswa kuwa chini ya nini? Ya anwani. Baada ya kuandika kichwa, si ndio anwani? Unapaswa kuwa na utangulizi. Na utangulizi huu unapaswa kuwa mabanoni. Kwenye mabano. Na ukiwa pale kwenye mabano unatuambia mahali pa mahojiano. Mahojiano yako wapi? Mahali pa mahojiano, hali ya wahusika. Hali ya wahusika inaweza kuwa kuna mhusika ambaye anatembea akija, si ndio? Unaweza sema kuna nini? Kuna jua. Au mahali pa mahojiano unaweza kusema wameketi chini ya mti. Iwapo ni mahojiano kati ya mwanafunzi na mwalimu mkuu, si wako ofisini? Unataja kwenye mabano kwenye utangulizi. Pia unaweza kutaja vyeo vya wahusika. Si ukisema mwalimu mkuu, si ni cheo chake? Pia lazima kuwe pale chini yake baada ya hapo. Hapo sasa sentensi ya kwanza sasa katika mwili ndio unaanza na makaribisho. Labda ukiingia pale kwenye ofisi unafanya nini? Unabisha. Si ndio? Unabisha. Kwa hivyo nitakupa mfano hapo, usikilize utangulizi. Ni eneo la sinywi pombe. Umeandika katika mabano. Kwa hivyo baada ya mada unaweka katika mabano utangulizi chini yake. Unasema ni eneo la sinywi pombe. Alasiri kama mwendo wa saa 9:30 hivi. Si amesema hata saa? Hali ya anga si tulivu vile, kwani upepo mwepesi unaisika. Si amezungumzia hali. Vile tumetaja hali. Chifu wa eneo hili, mzee sipigi maji. Chifu ni cheo chake, sirio? Mzee sipigi maji ameketi chini ya kivuli kwenye ubao mkabala na uwanja wake. Si tunaendelea na mambo ya mahali. Anafungua gazeti akitazama picha, mara anapoinua macho tu anamwona Bi Elena ambaye ni kiongozi wa vijana aliyevalia shati lililoandikwa piga pombe vita akiingia kwenye lango kuu. Hapo ni kwenye mabano sasa. Si ni hapo nimekwambia utangulizi unakuwa kwenye mabano. Kwa hivyo nimekwambia ni eneo la sinywi pombe alasiri kama mwendo wa saa 9:30 hivi. Hali ya anga si tulivu vile, kwani upepo mwepesi unasikika. Unahisika. Chifu eneo hili mzee sipigi maji ameketi chini ya kivuli kwenye ubao mkabala na uwanja wake. Anafungua gazeti akitazama picha, mara anapoinua macho tu anamwona Bi Elena ambaye ni kiongozi wa vijana aliyevalia shati lililoandikwa piga pombe vita akiingia kwenye lango kuu. Si ni kwenye mabano? Hapo tumetajiwa, imekuja chini ya anwani. Simekwambia unaweka kwenye mabano? Ni mabanoni. Mahali pa mahojiano ni wapi? Si ni sehemu ya sinywi pombe? Na yuko pale kwake. Si unaona vile Elena anaingia? Hali ya wahusika. Tumesema upepo huko. Upepo ni mwepesi unafanya nini? Unahisika. Pia vyeo vya wahusika. Kuna chifu na kuna nani? Kiongozi wa vijana. Si ndio? Ambaye anaitwa Bi Elena. Alafu sasa tunaanza makaribisho. Sasa makaribisho haya nataka yaende mpaka kwa mwili. Sasa tuende sehemu ambayo nimekuambia ni sehemu ambayo inafuata na ni sehemu ya mwili. Sehemu ya tatu. Mwili. Katika sehemu hii ya mwili, mwili huandikwa katika mtindo wa tamthilia. Unaandika kwa namna ya tamthilia. Na wahusika wanakuwa upande wa kushoto. Kushoto. Niandika vibaya hapa. Kushoto. Na yanaandikwa, wahusika wanaandikwa kwa herufi kubwa. Unaelewa? Kisha unatengenisha wahusika na kile wanasema kwa koloni. Na viziada lugha vinakuwa kwa mabano. Kwa hivyo nimekwambia ni maswali na majibu kwa sababu ni mahojiano na mmoja asitawale mazungumzo. Yaani kuna mtu ambaye unajua kuna watu wanazungumza sana hawakupi muda wa kufanya nini? Kwa kuzungumza. Ndio maana tunasema mtu mmoja asitawale. Na hapa ndipo napaswa kukupatia mfano.
mtindo wa tamthilia ni mtindo wa kuna mhusika na yule na yale anasema, si ndio? Mhm. Kwa hivyo andika kwanza ukamilishe, ndio sasa tukirudi niendelee na kufunza. Si hatujakamilisha? Naam. Mhm.